Watu wa Nairobi mpo? Tuko tiyari? Tuko tiyari kwenda State House? Sijinji ni watu wa bottom up? Kutoka juu kwenda chini? Kutoka juu kwenda chini? Ba, sasa sisi tuko tiyari on Tuesday kupeleka jamaa wetu kwenda State House. Tuko sawa? Watu wa Starehe na waona hapo mpo? Watu wa Starehe mpo? Asanti sana.